mwambani salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Yesu nasimama, ndiye mwambani. Baada ya sote kuondoka, wale wengine ambao wana maua mtayaweka. Kwa hivyo Gavana rafiki wa karibu dada yetu Christine Platt, kama yuko karibu Christine. Joyce Laboso Abonyo, we thank you for making us to be a united Kenya, that for the peaceful rest that remains. Say right.